to become your slaves. It is not right. It is not fair. I don't know. I don't want to speak about Esther Akothee's foundation a lot, because now at least says I never knew her. But since at least we have a talking relationship, or at least I have gone to one of her events, since it happened, get Sana in the name of Irete conflict in Yambiwe Tihos, Juna Fanya Nini. But to be honest, let's be honest, and that is why I'm using and I'm putting it as a whole. Stop misusing us and stop using this money to come and bring a whole drama everywhere because of your money. Munatusaidia. Please. That was uncalled for. You cannot summon Akothee. Hey, you cannot summon Akothee. Angekuja. Hey. Ndiyo reo sasa ndiyo watu wangekuwa wamepungua live 1000. If I was you, Esther Akothee, kama unaweza nisikia ama unanisikia ama utasikia hii video, I would return that money. You were promised hapo tukiwa hapo kwa comment section. They never made it like, and they would have said it from the word go. You have to come to our platform to receive the money. You have to come to acknowledge the money. It's good that she never even acknowledged. It tells you that she's too busy for 1 million shillings donation ambayo inafuatana na madharau na kunyororio na sijui nini. What is that? Madharau madheri. Mwanamke mkubwa. You know she is beyond TikTok. Unajua sometimes we look like everybody is us. Diana Rose nilisikia ukisema kwa hii TikTok kuna takataka zote. Sawa. Lakini Akothee is not part of that takataka hapa TikTok. Wewe ikuwa kama mama ya takataka kapunye. Because wewe ndio takataka kubwa. Wewe kwanza nile takataka ambayo yote hizi kuwekwa kwa karatasi. Wewe ni kama mafia paka yenye inachukuanga hapa na mwaga kwa chona flash. Wewe ndio ile takataka kubwa tuko nayo TikTok. And it's embarrassing, you are very old. A very old mwanamke mzima lakini mjinga kama sijui nini. Akili ni kama iko kwa kisigino. Kapunye, when will you grow up Kapunye na hiyo kiwigi yako? Na ukivaa hiyo kiwigi ni kama ufikiri yangi. Mkishaona kiwinye Kapunye amevaa ile kawigi na kanga hivi. Hivi. Kawigi na chomoka hivi. Alafu amefunga kwa kitambaa hapa. Ujue hiyo siku akili imeenda on leave. Hiyo siku Kapunye kana kuanga kwa kitu kingine. Nitaka taimono kwa vile ni wake. Eh? Unavaa kawigi kana ka helmet. Alafu unakuja hapo ndio haufikiria kwa kawigi ni kama kamshawi. Tago kuishi tu haroko. Mimi sijui